Maisha magumu, uje wakati mgumu. La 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 Saba, alichuma kijatokea. Nimemsubiri mwanangu yule mbaya. Mpaka nina oh, demo ana mimi na Irisha. Mama demo ana huyo. Ha? Anakuwa na haraka anakuwa. Sio ana wapi? Ana yake wapi mwanangu? Si Yanga jana mwanangu? Nimeita mtu saba mwanangu hapo. Hajatokea mwanangu pale uwanjani mwanangu tumekaa mwanangu mpaka saa ngapi? Unajua wewe mechi imeahirishwa mwanangu. Ndio nini sasa hivi? Ha? Ah, wewe mwanangu unaona iko sawa hiyo? Nataka kumshika mwanangu. Ambo sasa hivi hapo tunataka kuliona the story ya kubali. Nishike saa, okay. Ah. Ni kwa hayo. Eh? Kupe. Ah, mume wangu ni wapo. Kwa mwanangu na wewe kumbe hapa ninasema kumbe ndio maana umekasirika. Kumbe yani. Sawa, nimekuja ndio kupiga story na wewe. Tunaenda kwa. Now I care.